Wewe Jose buku uja hapa kwanza. Nauliza umenawa kweli mikono? Ah, bwana. Ah no, mimi sitakuamini. Siamini Juma nako anatoka kwa gari sahihi. Hebu ende unae mikono. Ah no, mimi sikuamini. Acha nimeoga kwa nyumba. Ah no, mimi sikuamini tafadhali. Osha mikono. Huko unaweza kumbina watu tofauti. Si ati menilipa ni sheria, tunafuata sheria bwana. Eh. Hata kujishika kichwa nimetoka sahihi kwa duka sasa. Ama naye hata kichwa. Hata unaweza nao kichwa pia. Mimi je, nataka ni usafi. Fiat zirikani ya tuangamiza, nishira unafaa tufuatu kwa sababu. Kwa sasa. Yuko sawa sasa. Sawa.